Presoma. Secretar. Secretar. Adie, eti anaenda wapi? Ngoboka. Ngoboka Donat. Ngoboka Donat. Amashimeshi kumana. Mikono nyingi kwa Mungu. Achira nisikani. Pokea na sukari. Harerimana Emmanuel. Harerimana Emmanuel. Tushimbe mu rusengero. Tuirudishe ndani ya kanisa. Harerimana Emmanuel uko wapi? Harerimana Emmanuel. Chantal Mukesha. Mukesha Man Chantal. Mukeshimana Chantal. Niyo Nagira na Maria. Niyo Nagira na Maria. Niyo Nagira na Maria aliye. Mukaruweza Beata, karibia. Mama geukia huku. Kamaweza Beata undinde. Irambona Aline. Mama, cheka. Dansira kiza. Mrekera. Aha, Mungu abariki sana. Imani baumukisha chaje. Neno memuretse. Tatu saba anu ni mnyejereyo. Tunaomba watu tukoe mnyeje saba anu abantu ni mnyejereyo. Watu murudie nyuma. Saba anu babanze mnyejereyo. Mungu acha wengine waanze pokea. Abantu mnyejereyo. Watu wachongee. Zaimana Stefano. Zaimana Stefano. Angalia huko.